Jesus' name. Amen. Amen. I hope Kasolo umesikia moyo wa mama. Amen. Amen. Let us hear moyo wa baba pia akiongea. Moyo wa baba. Siku ya leo nime kupatia grace my firstborn without conditions. Na ninakubariki kama mtumishi wa Mungu. Iwe ndoa ya kwanza ya muimbaji itakayodumu milele. Na Mungu anayebariki awabariki kila siku na kila wakati. Hautawahi kosa chochote. Jambo lingine ni ya kwamba kutoka leo kama mzazi na kama mchungaji natangaza ya kwamba katika uandilifu utaenda one not I in your celebrity, in your music profession, na utatumtumikia Mungu. Na siku ya leo nimekubariki ukae na huyu mtoto wangu. Jambo la mwisho katika hii ndoa yenu, leo nimewazaa nyote na nimekukumbali kama mwanangu wa kiume. Karibu nyumbani, uwe sehemu hata ya urithi wa nyumba yetu na jamii yetu. Nimekubariki na nimekupea kwa moyo wangu wote. Nawe Grace, maana tumekulea tukiwa wa huduma, dumisha jamii, mleane vizuri, mkae vizuri. Watu wengi husema ya kwamba wasanii ni watu wasioaminika. Naomba Kenya na dunia mzima hii iwe jamii ya msanii wa kwanza atakayeaminika na kukaa maisha ya kiroho. Nimewabariki, nimewabariki na nitawaombea kila siku ninapopumua. Mungu awabariki. Amen. Amen. We now go to the side of the man. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. So we want to hear Mama Kasolo speak words of blessings to the children in Jesus' name.